Nikwambie kitu mwanangu, nikwambie kitu. Tumesikia maneno ya wanasimba kwamba eti zile breach ndio zimesababisha tumewafunga Waarabu kwa sababu tumewachanganya na zile breach. Sasa waambiaje na wenyewe wapake zile breach zije mechi yao na Galaxy, alafu mwenyewe uje ushuhudie kwa macho yako uone Simba anavyoliwa hapa na hatupu hata mifupa.